Wiyathi wa witikiona wikuruhania wadi niro yothe ni umwe wa ihoto iri ikoragwo igitiritwo negative ya bururi no ide wiyathi wa witikio wa famili no kuma mwena wa mari igucuge cigobugikia Naivasha ukionekana kuigwo gwatini moyo wa umwe wao na njira ya kumuima kihoto gia kwamukira urigitani kumana no gwati uyu mwingi wa itura riri utongoretio ni atwarithia boda boda uhithukire mucuyo na gutharo mwe wao no uria wagire na mutino wa farafara na kumutiga tare na uhoti wa gwitwara no idide igana kuamukira urigitani. Siku ya leo tumekuja hapa manake kuna mmoja wetu kijana alikuwa ni mwendeshaji wa boda boda aliyepata ajali ya barabara on Friday, na badala ya ya wazazi wake kumpeleka hospitali waliweza kumleta huku nyumbani wamuombe ati aweze kupona. Na ni vigumu sana, tunajua ya kwamba huwezi ombea mtu mwenye ako na ajali amevujika ati umuombe aweze kupona. Niodo shogiririe ndoga manoga takateka mwingi na ndo wa family no na ili yakinyiririe murugamo wa dini yao wa kwaga guthie thibitari makiuga mudurumi oyo aya kunyito ni kirumi wona mwingi wa mutora thibitari akarigitwo. Wazazi wametuambia kwamba tukimtoa kwa hiyo kitanda tusiwaitishe hata dururu, na kwa mawazo yangu mimi nikaona hao watu sio ati ni vile hawangependa kupeleka huyo kijana hospitali, ni vile hawataka kutumia nini pesa zao. Na sisi tukiwa kama wana boda boda na marafiki wa joka tumesema ya kwamba hiyo mzigo tutauchukua. Matogoretio ni Joseph Kire odomwe na mwekerigiti watu walithia boda boda mwono yu maiko kishuhi. Mwigi uyu ni ukirire familino negwe kuruhani na witikio guwati kuriogimo wa mwiri. Makiuwa onakirika nilo negikura nete urigitani. Kwa leo tugekasifu hiyo mila na dini ya kanisa ya kusema mtu akipata accident wanaenda kumuombea. Hatukatani na uamini wao. Lakini mtu akipata ajali apeleko hospitali. Umeona ule kijana ako na vidonda mwilini, hawezi hata kuongea vizuri, lakini anaeko nyumbani ati ndivyo, hata pia shingo imeweza kupinduka, lakini anaeko nyumbani ati wanataka kumuombea ndio aweze kupona. Si tunataka kujua kusema ya kwamba ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuponya, lakini pia ni kazi ya madaktari kutibu. Kila mtu atakiwa ni daktari anapewa nguvu kutoka kwa Mungu. Hawezi ku mimi nikiwa sisi ya kitari na sasa sija mtu na amuke. Hata ukiwa unasoma degree na bado ingia katika kwa madaktari ufundishwa hii na hii, unaweza sija mtu amuke. Girifotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru tuwalia kwa no wangobe wa Maina.